roho za kuchoka, roho za kurudi nyuma, roho za kukata tamaa, roho za kuchanganyikiwa, hiyo madhabahu inavunjika mpaka nyumbani kwako. Hebu endelea kuomba. Nimesema mwaka 2017 ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kuomba kwa kasi. Na utakapokuwa unaomba kwa sana, shetani atakusogelea, atasogelea mali zako, atasogelea afya yako, atasogelea chochote cha kwako. Katika jina la Yesu, uwa moyo ulioinama, mwambie shetani achilie moyo wangu, hiyo roho ya kukata tamaa, mwambie shetani achilie moyo, achilie mawazo yangu, roho ya kukata tamaa, roho ya kurudi nyuma. Huu ni wakati wa kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipokuwa umefungiwa, leo umefungiwa rasmi, umefunguliwa katika jina la Yesu. Natamani kuona Yesu akiingia ndani ya kinywa chako. Yeah.